Naitwa Jane Wambui. Margaret Wanjiko Jenga. Rose Chiedo. Nilikuwa na cervical cancer. Nilikuja kujua niko na cancer 2014. I'm a cervical cancer survivor. Wakati niliambiwa niko na cancer nilistuka sana. My perception about cancer at first was that if you get cancer, you'll die. Iyo ilinistua lakini yenyewe nilifurahi kujua mapema. Women for Cancer ilinisaidia. I was able to get my treatment through Women for Cancer. Women for Cancer walinisaidia. Walinipeleka hospitali kwa St. Mary's na sasa tunapelekana nao moja kwa moja mpaka saizi. Come walk with us to beat cancer and help another woman like me.